Mara nyingi tumeweza kuona viongozi wa Afrika wakiweza kuwapendelea watoto wao wa kiume kuliko wale wa kike. Hivyo hivyo tuliona Jomo Kenyatta kila mahali alipokuwa akienda alikuwa naye Uhuru. The same tuliweza kuona naye Jaramogi Odinga mpaka nje ya nchi alikuwa akienda naye Raila. Lakini hii ni tofauti kubwa sana naye president wetu Uhuru Kenyatta kwa sasa. Uhuru Kenyatta ameweza kumpa chance Ngina na ambaye ni mtoto wake wa kike ambaye yuko takriban miaka 30 kwa sasa, na Ngina ameweza kuweka her private life private. Ngina maisha yake ameweza kuyaweka siri, na msichana huyu anaonekana mwenye bidii sana. Ngina hajawahi kuweka wazi kwa the man behind her. Whoever at a point tulikuja kuona huyu Chinese man ambaye alideclare his love for the president's daughter. Ngina pia aliweza kumattract Kenyan rapper anayejulikana kama Raj, na rapper huyu aliweza kumsifu Ngina kwa mojawapo ya wimbo zake. Na kuna mwingine pia the Kisi rapper ambaye aliweza kurelease track name after the damsel professing his love. Aliweza kutoa ngoma na ambayo ilienda kwa jina la Ngina. Na Raj aliweza kusema kuwa he will love the approval of President Uhuru Kenyatta to date and marry Ngina. I would want to ask for his blessings, aniambie tu nijitetee. I would like him to be okay with it, aliweza kusema Raj. Na Ngina pia anaonekana kuwa na tattoo kwa mkono wake wa kushoto, mkono wake wa kulia, which the media had reported as she was in love. Kulingana na tatuu ile kwa maandishi yaliyoweza kuandikwa ilionyesha kuwa Ngina was in love. Lakini cha kustajabisha ni kuwa kwa ile tatuu she was actually in love with God. Kwani the tattoo read in the hands of God, wow, a good message it was.